Wewe unamwonaje huyo usikili wetu hapa nyumbani? Huyu Rita anajifanya mlokole? Ndio, mimi namzungumzia Rita huyo huyo. Kafanya nini tena? Kia kumchukia sana. Nadhani wewe umchukii, yani mimi ndo namchukia kuliko hata wewe nadhani. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ujue mimi hakuna kitu kinanifanya ni enjoy maisha kama kula. Hapo hapo kwenye msosi. Sasa niambie jana jioni ilikuwaaje? Samaki sio samaki, si chula yule. Samaki gani yule? Hata jamparura vizuri na hiyo egg chop ina mafuta tafikiri sijui nini. Sijui wazazi wetu walifikiria nini kumleta mdada kama yule. Sasa mimi kuna kitu fulani nimefikiria. Mm-hmm. Kwanza wewe si ndio upo karibu sana na mama? Ndio. Hujai kumwambia chochote kuhusu Rita? Sijamwambia ila sasa hivi nitaanza figisu. Rita! Wewe Rita wewe. Rita! Eh! Ina maana usikii ninapokuita? Na maana mdo wote nilivyokuwa nakuita ulikuwa usikii? Samahani dada, nilikuwa jikoni. Hizo ni dharau. Na hilo gauni lako vipi? Anyway, dada, mwachana naye. Rita, hebu katuletee juisi. Aya. Kaka, ujue mimi simpendi huyu. Yaani jinsi wewe umpendi, ungejua ni mara ngapi yake kwangu. Ha, usinge subutu hata kusema hivyo. Yaani ananikwaza sio siri, ananikwaza the maximum. Unataka useme nini? Yaani kuna kipindi nashindwa kumleta hata girlfriend wangu. Ananichungulia tu. He, usiniambie kaka. Eh, taratibu. Anajua hata kupoza juice huyo. Eh. Usitumiminie huko, usije ukatuwekea malimbwata. Toka! Toka, fanya haraka, unanichefua. Subiri nini? Toka! Hapo kaa, acha. Mimi ndio wapo nipo, mtaka sababu ya nini. Au unaanzania mimi kama nenda. Aya, mambo kwani itakuwa ni apate angalau kwa kitu. Wewe unajisikia kitu kama vipi? Na, nimesema mimi wangu niko mwanani peke yangu jimwayemaye mama eh ni jinsi kumlisha bebe mama kabisa. Mimi hata kudeki nitadeki. Ah, twende tumfuate huko. Huko.
maneno ya mkosaji tu. Mama, hayo maneno hata kwenye kanga yako.